An Ai family in Kajiado County is in distress following the disappearance of their kin, a secondary school girl identified as Moipen Ali. The girl is said to have gone missing from Utawala Estate in Nairobi, where she had been living with her uncle. The family says Moipen walked out of a common playing area but never returned home. The family is now appealing to anyone who knows her whereabouts to help them trace her. Alikuwa ametoka tu, alikuwa anakaa Utawala kwa ngo yangu. Akatoka tu kidogo, alikuwa anaenda kutembea kidogo. Mazoea yake alikuwa anaenda kucheza na watoto wa estate hapo Utawala. Kafika masaa zingine akatafutwa mpaka leo tujue mahali yako. Tunaogopa sana kwa sababu ni msichana, ni mtoto wa msichana na ni mtoto mdogo wa shule. Na siku hizi maisha inakuwa mnastukia mtu amepotea, mnastukia kesho mnaambiwa ameuawa ama ameenda, hatujui mahali yuko. Sasa tunaomba tu mahali yako, kama atatuona ama atatusikia, yeye mwenyewe arudi nyumbani, hatuna shida na yeye. Kama vile siku hizi kuko unakuta watoto wamepotea, unajaribu kumfuata na ndo unapata amekuwa ni maiti. Ama mwingine unakuta amepotea, ameenda ameingia ulevi. Sasa na wasiwasi mwingi kubwa tumemtafuta. Alipoteanga mwisho kuonekana ilikuwa Jumapili last week tarehe 25. And last